Okay, kwa majina ni Grace Okoba. Maisha inasumbua sana hasa wazazi. Kwa sababu mzazi anapotoka kwa nyumba, anatoka amekosa mwelekeo. Akikuja kazini, anarudi nyumbani, hana hata unga ya watoto kwa ajili ya maisha jinsi imekalia mwananchi. Tunapoangalia hasa wa mama, wanafika kwa nyumba wanashindwa hata watapikia nini watoto kwa ajili maisha imepanda. Jinsi wanasiasa walikuja na malugha tamu tamu wakitupatia pesa ya mfuko, lakini sasa hii tunalia. Tunapotazama vile maisha ilivyo, tunaambiwa tutoe pesa kwa mortgages. Na hizo mortgages hatuwezi jenga tukio tumbo tupu. Tunapoangalia njaa ni mingi, utaweza bebaje mawe unajenga nyumba ambao hauwezi, hauna kitu kwa tumbo. Kwa hivyo tunastahili, mwenye hako kiongozi kwa nchi yetu anastahili kwanza kuponya njaa ndio aanze kuambia wananchi wafanye project. Lakini uwezi fanya project wakati umelemewa. Tunapoangalia sasa hata sukuma za wamama zinaharibika juu hawana unga ya kukula hiyo sukuma. Wanatupa masageti, materere juu watu wameshindwa kununua unga. Kwanza kabisa ningesihi kiongozi wetu Ruto arudishe unga chini bila litupromise ya kwamba kikalia kiti sisi wana wilibaro tutakuwa na maisha bora. Alitupromise mambo mazuri, akatuambia unga itarudi up to 92 kgs. Na wa leo hii hakuna kitu imefanyika, kwanza maisha inazidi kwenda juu. Kwa hivyo ningesihi huyo president mahali alipo, ikiwa ananisikiliza kama mumama, ajaribu kurekebisha maisha. Ajaribu kurudisha maisha chini. Sukari hatujawahi nunua kilo mbili 460. Lakini sasa tunaelekea 500. Ni Kenya gani tulipo ndani? Tutalilia nani kama sio yeye atatusikiliza? Na upande wa maandamano, akirudisha maisha chini, watu hawataandamana. Akisema, akiamuka kesho aseme unga imerudi kilo mbili 100, hataona mtu kwa barabara. Shida yetu ni tumbo kama wa Kenya. Kwa hivyo ninamsihi mahali alipo ajaribu kutengeneza maisha ya Mkenya. Ni lugha yake ilikuwa tabu, ikabidi apewe kura. Otherwise atende matendo jinsi alikuwa akiongea. Akasema mwananchi ataishi maisha tofauti. Anza kwanza ashibishe wale watu wako Turukana. Ile pesa yenye ya kujenga manyumba yenye watu watakoboa baadaye, hao watu washibishwe kwanza, tutoke kwa njaa, alafu ndio tufanye project. Hatuwezi fanya project kama tuko na njaa. Na tunapoangalia saa hii, watu wengi wamefunga biashara kwa ajili ya maisha chini. Akiangalia vibanda mingi vimefungwa. Ni kwa ajili ya nini? Mwananchi hana mahali anaweza tokelezea. Ni yeye tu akae kwa akili zake kama Mkenya na kama mwanadamu. Ajue hawa ndio wenye walinipea kura na bado nitahitaji kura kutoka kwao. Atutendee mazuri. Maoni yangu ya kama kwa biashara, ingestahili hata tupeo fedha za kufanya biashara. Juu biashara iko chini. Utainua hii biashara na nini? Lazima tupate kama hizo pesa zenye anasema hustle fund. Hakuna vile utapea mwananchi 500 afanye nao biashara. 500 ni ya credit. 500 si pesa ya kufanya biashara. Kwa sababu mimi ninapoangalia sasa, nyanya kununua kilo mbili ni shilingi 100. Hii kilo mbili nikiweka kwa kibanda, nimeposesi biashara yangu na 200. Hiyo ni hasara tupu ananiwekea kwa maisha. Hata akinipea hiyo 5 inakuja kukula faida yangu. Kwa hivyo anafaa pee mtu pesa yenye iko reasonable. Asipeane pesa yenye inaweza pewa mtoto wa standard 2.